kabla hatujaongea vile tutagawana mamlaka kule juu lazima kwanza tuongee vile biashara ya mtu mdogo anaweza kusaidika asipigwe na jua asiumizwe na mvua asifukuzwe na askari asiangaishwe na shylock wasiangaishwe na mambo ya fuliza tuwe na pesa ya serikali ya kusaidia wafanyibiashara wadogo kwa sako ama kooperative yao nyinyi mnanielewa kwa sababu hiyo ndio biashara kubwa inaendelea kenya 80 asilimia ya kenya Ina, wanafanya biashara hizo ndogo ndogo inaitwa micro small and medium enterprises pale ndio kuna biashara asilimia themanini. na hawa watu hawana mbinu hawajapangiwa ile infrastructure ya vile watafanya biashara yao bila ya kuumizwa na jua ama mvua hawajapangiwa legal sheria ambayo italinda biashara ya kila mtu na pia haijapangwa vizuri financial infrastructure ambayo itahakikisha ya kwamba hawa watu wanatafuta mikopo mahali ambapo hawawezi kuumizwa na shylock na fuliza tunataka mahali ambapo wanaweza kupata mikopo kwa riba ya chini ndio tupanue biashara ya kila mtu kwa sababu tukiinua hiyo biashara ya kila mtu tutaanza kufukuza umasikini mashinani na tumesema vile vile ya kwamba lazima pia tuwe na mpango ya serikali ya kuinua kilimo hiyo kazi yote lazima iendelee baada ya sisi kutengeneza serikali mpya ijayo na lazima tujipange vizuri mnajua sisi wengi wetu tulikuwa jubilii ni kweli lakini jubilii ilipata matatizo kwa sababu kuna watu matapeli walikuja wakateka nyara chama ya jubilii wakapindua ikawa private property ya watu wachache na wakafukuza watu wengine wengi na tukaamua kwa sababu hatutaki kurudisha taifa kwa siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko tukasema tutaunda chama kingine cha kitaifa ambayo italeta wakenya wote pamoja ndio tukaunda chama ya uda